It's a back to school shopping for my kids. Yeah! Shopping! Shopping is fun! Yani hapa lakini it's okay. Nikupa idea. Natokea hapa kwenye moto. What up? Hey, ni bichi na ime. What up? Hey, ni bichi na ime. Sini Wadosi. Sini Wadosi. Sio na ganja, sio na ketchup. Sini Wadosi. Niko na Jesus, niko na favor. Sini Wadosi. Sini Wadosi. Hey, ni bichi na ime. What up? What's up, my people? Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, manze, sasa, muliona video last time, wase, tumekula nyama. What up? Ukona kadim. Huh? Have a girlfriend. She's in form. That's all you need to know. Ilikuwa imeweza sana. Now siku imefika, it's back to school. Back to school ni noma sana. But back to school inakujanga na pressure. Sijui kanyi mnakuanga na pressure. But anyway, tunashukuru God. Sababu God amekuwa faithful. Hi mama! Hi dad! Where are we going? Supermarket! To do what? To buy things. Things for what? Princess school. And you? What also do you want? For my school. What do you want? Snacks. Snacks for school. Mm-hmm. Show me your name. What? Your list. The things that you want us to buy for back to school. So guys, leo ni back to school manze. Na itakuwa noma sana sababu tunaenda kubuy vitu for our kids. Wacha tuende. And guys, remember to subscribe to our YouTube channel and hit that notification bell to each and every time to make a video. You'll be the first one to be. Leo itakuwa noma. Where's your list? Oh, what is this? Mama, all this? Yeah. Wipes, vest, panties, stockings, handkerchief, hairbands, two-piece white socks, shower gel, lotion, jelly. What? And cereals. Jelly? Even me, I wonder. For school? Yeah, jelly for school. Even jelly me? Roughly? Eh? Jelly for school. So guys, and remember to na campaign a road to 100k subscribers. Guys, remember, please subscribe and introduce us to your family, your friends, and your colleagues. Yo, VP, are you ready? Are you ready? Are you ready for school? Are you ready? Yes. Tell me Wadosi. Hi guys. Hey, nikona wazito. Hi guys, my name is Nina. And Sisi Wapendwa. Toys, so guys, come with us. Sasa hii shopping. Ay, you know Zazi. Nini ni ameandika hapo? Kai. We kuna list, na isoma hivi. Wa? T-shirt, loafers. Sandals. Unaenda pia kubai sandals kwa super. Amefix hapa mpaka amefix hapa nini zake tracksuit. Chocolate ice cream. Hizo ni zako shwari. Haki ya kweli zangu hapa. Kai, hizi ni za fikara 10k. Manze, that's more. Kai, ini more. Sababu kuna uniform. Wasitawezana kweli jamani. Na mnataka mtoto? Tunataka mtoi. Anakuja na sahani yake zingine. Ndio. I'm going to go to the next one. Yes, Adi, doi inaisha, sometimes kama watu yuko prepared, napigia simu, ni anjo, uneza niye kia tena. Ame overdo. Wewe yo challenge atuwe sifanya hapa yo. Sifanya yo challenge. Kama hii shopping. Kama hii ni basic shopping. Hii ni basic. Unajua hii niliambiwa ni haumachi. Wewe hii ni 60 tawama inini. Hii ni 20k. Kai. Without these three.
20k na hii ni kama 5 ama? Na ujue. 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 Na ujue ni juu ameandika tudogo tudogo. Ili singejaa hii pepa mbili. Sisi tumeshtuka. Acha tuongezee tu hapa tuvitu kama 10 kwa nyumba tunyesha. Sisi vitu mnaenda kuzibai. Eh. Twende tuone. Na bado tutanunua gari huu mwaka. Huu mwaka. Ama matiseti. Hizi vitu lazima tunatuhakikisha mbaya. Twende, twende. Twende bana. Hii ni uongo. Let's go and see. Kwanza nataka na kalamu na list. Tukinunua na tip. Let's go shopping, guys. Wapendwa? Yes. This year? Yes. Mtanunua gari. Amen. Lakini mwaka uko karibu kuisha. Ah bado. Hata birthday yangu haijafika May. Eh? Mwaka tendo inaanza shwari. Why the pressure? Eh? Alafu trust God by the way. We're just trusting God. Hebu tupatiane month na tusave hii video tuseme. Per month. Tuseme August. August. Imagine nilikwenda kusema August. Eh. Hey. Mm. The Holy Spirit August. Guiding you. Eh. Hey. Sema August. Sawa, August. Sasa so sasa boss ninua gari ama ndo tutaenda? Tutakuwa aidha ndo tunachukua ama ndo tunailipa ama tuko nayo. Sawa. Amen. August, guys. Unaona pia sisi Wadosi tuna trust God in the next 3 months. Yeah. Tutakuwa na gari. Gari yetu ili hiyo gari hata nikae tumekaa nayo 8 years. Wee. Oh ile ni spoil. Ili spoil hata kwa tunatumia. Unaona gari tunatumia leo? Kadudu. Aga ni kale kadudu. Naiona. Sasa hii ni kala gani shuali? Wote. Sisi jeta ni kala gani? Hiyo ni gari ya kaha ya. Kadudu auchagui. Auchagui. Kadudu inakuja vera kuja. Gari yetu imechemka engine. Eh. But nataka ku fix. In fact nataka ku buy new engine. Yeah. Ni as ya production. 100% for production. Alafu ni buy ule mrembo ule. Gani huyu? Ni mimi. Huh? Huyu ready. Ni bayo ule. Mimi ndio yaza go I was ready. Huh? Ndio. Tutatoshia kwa kadudu. Tutatoshia. Ah twendeni. Twendeni twendeni. Eh. Ndio ufungwe ndio. Hapa ni kukimbia. Nishafungua. Best karibu. Best twende twende twende. What up? Uba imefika. Imbuwa jo. Uba imefika bana. Guys, guys, hurry up. Hey guys, mnapenda mvua hata mkimbi. Prince ubebe Nina. Now my full head is wet. Red. Okay, we go. Tundani guys, we go, we go. Let's go. Baba na mama wangeenda mbele. Nataka kuambia huyo mtoto mnatafuta sana. Yeah. Akirudi shule ni shopping. Yeah. School fees. Tawezana. Tawezana, si ndio? Eh, si anakujanga na blessing. Anakujanga na blessing. We are ready. God is with God, us. Yeah, he will provide. Alafu pia I'm here. Eh? Bega ni wori yangu kubwa inakuanga ni yani mtoto wangu ati akuje afu aanze kuteseka. Kama prince aliteseka. Look at him now. Huh? Look who's laughing now? Pia anafanywa shopping bonge la shopping. Ni gati kenda. Maka marafiki zake pia tunafanywa. Mungu ni nani? Guys tumefika hapa supermarket back to school. Wacha tu buy vitu mbili tatu nne tano sita guys. Na guys remember to subscribe to this YouTube channel. Hebu waambie watu wa subscribe. subscribe this channel. But they eat tight in his eye in his outfit. It's a back to school shopping for my kids. Shopping! Don't forget to subscribe and give this video a big fat like. Thumbs up! Shopping is fun! Shopping, shopping, shopping. Hey.
surprise that time. Surprise. So now, Samaje. Yes. Alright, open your eyes. Guy, imagine I'm not sijajua. Oh, I know. I'm not sijakusho. Akin, ni jo una need. Guy. Ndani kama huko. Imagine nimesha hapa hata sijakwambia. I know Aki. Unajua je? Ah, this one. So nani analipa? Wewe. Wadosi nasalipa. Nesha nasema tini lugu na nipa jama. Nataka kubai. Unajua sijajua hizi vitu zi. Tembea na Wadosi unapata ideas. Unataka kupiga na hii music video. Hii sasa moja safi pale niwaambie shee. Na afusi yako ya white. I'm going to go to the house. Love will survive the soldier. But you know, most of the things I had, then mom used them. Like these ones I had. Mom took them. She said she'll buy me. So. Okay. Any shule nyu mnenadi na Rolon? Rolon. Manzee wa? Huh? Times have changed. Manzee sindo? Hey, anenda na rolona hadi. Na spray. Kwa shule yao ulikuwa anenda na rolona. Yeah. Wao wameanza sasa kujifanya, jua ameona Wadosi. Sasa wameanza kujifanya. Kwani wewe makopo ulikuwa unapata nini? Hivyo hivyo. Masomo ilikuwa inaingia. Ti mwanaume ni jasho. Naona mwezi elewa. Na spray. Ulikuwa unabeba spray? Okay, space kwa nayo, but I had one roll on. Let's not get kwa na roll on. I need sunscreen. Hata mimi baba. Unatumia anga lotion gani? Nivea. Ah, pick. We are see? Just adding a medium. Lakini. Mm-hmm. Oh, sawa. Lakini. They have another one, so I just take. Kwani how much is this one? Ah, akonayo. We are adding. It's just that I'm akuna adding one too. Two. Nambona kwani mna add? We are just adding. We are just adding. Because our dad is in those. Uko na shower gel? Wezi yoga na kipande? I go with four. So I... Sifa, do you know what kipande is? What kipande is? It's a scrubber. We'll use it together, right? I had an idea, babe. Let's focus on prints. To focus on prints. That's for me! And alright, let's go. Okay, let's go. How much is that? Just 3,000. Just 3,000. Lazima uende na spray shule. Is it a must? Mepata. High five. I'm leaving.
You have another rider. Yeah. I got you. Tunatafuta. Hiyo ni how much? Send from the Kenya nikia po. Mommy! The best. Juni cheap. How much? 1,800. But this one. 1,800. This one is nice. How much is this? 2,400. Never. I'm gonna just go find. But this is, it's break. It's easier. I prefer this one. It's durable. Durability. It's durable. Durability. And affordable. So look. Unto yana tafuta. Na hapa kuraza 500. Also buy for me that. Yani hata waka imagine wakaribia hapa kuraza 500. Manze. Prince, unajua perfume bora ni Yesu. Atakufanya unukie. Yani hapa wataki. Babe. But anyway, it's okay. Sisi ni wadosi, hata achukua yenye anataka sababu sisi ni wadosi. Hata ankoa kwa hapa. Yeah. What are you guys doing? I wanna buy this. For who? For my baby. Oh, wow. I wish ningekuacha nyumbani. Uko na mama. Sasa inafanya nikuwe emotional. Eh, wewe ningekuacha nyumbani. Eh, hizi spray pia tumeka kwa spray sana. Yeah. Unjua manuka. Nikupa idea. Mm. Mimi nimeona hapa kanisani. Yeah. Alafu pia manukato mzuri ni manukato ya sifa. Na cheki hapo kwenye zinacheza. Oh, this one. Hii ni 2,400. Badhi bei iko sawa. Ati 500. Yeah, alafu inanukia hadi. Prince, hata fadhali uchukue hizi mbili. Mazea karibia. Mujuni hata chukua hizi mbili. Unachanganisha, inakuwa stroke. Changa. So, ume sakana gani? Baby, si washo yetu ilimportiwa? Yeah, ilimportiwa. Dubai. Kakisha sijui kutendaje. Mi pia nilimletea. Nilimletea from Dubai. Wow. Na hata aseme asante. Haiko nitashitaka hapo. But anyway, wewe ndio unajua ile set tunataka, si ndio? Yeah. Chagua anything you want. Chagua yenye una feel. Yeah, dad is here, uncle is here, auntie is there. God is here. God is here. God with us. Sasa 2,000 hata ndio kitu tunauliza. Chagua hata hizi mbili. 2,424. Alafu ujilipie. This one. Which one is that? You smell expensive. One down. Abu Dhabi feel. Kwani unataka gani? Mm. Ina smell flowers. Ndio nina elewi. It's nice. Hataki yeah. Smell flowers. Iko na smell flani kapi. Ni gani? I need to check my shower. Huyu sifa shower gel yake imeisha. Which one do you use, mama? This one? Yeah. There you go. Thank you. You're welcome. Mom should buy for me lotion. But you have lotion. So this is lotion. What is this? Let me see. That's shower gel. This is shower lotion. Gel. Oh, it's a shower gel. Oh, you want lotion? Yeah. But I don't have lotion. You don't have? Yeah, it's all about my lotion I have. How much is lotion? This size. Do you have money? She must have money. Who will pay for you? You. Me, I don't have money. You have! You are a rich man! Hey. You are from the Wadosi Family. Hey. Watoto wanakujua. Umeamua kuchagua mbili mbili. Let me check. Hey. Kwanza hii ni nne, si mbili. Shower gel. You're too young to use. Prince, hawezi oga tu na kipande. Hey! Smell! Daddy, hey, hey, hey! Oh! Like you are weird. It's okay. Let me go and choose my lotion. Show me, I take for you. Oh, yes, please. Which one? That one. This one? Yeah. This one? Yeah. There you go. Snacks. Snacks. Do you have money? Baby number three is needed. I'm not baby number three. I'm saying we need a baby number three. So that you're not the last born. No. I'm the first born. Who's the and, then, and who's the second born? My brother. Atinini Sauti. Don't make me feel like a zawadi. Nasa kitu chana.
How am I kosana, guys? How am I kosana? Any back to school, I'm on shopping. How? I didn't know. Na vile anakumaliza. Have some sleep. Nimechoka sana, sijakuwa nikilala. But guys, remember to subscribe to this YouTube channel and hit that notification bell. Introduce us to your family, your friends, and your colleagues. And guys, manze, to corrode 200k subscribers. Please, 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 please. This standing before my birthday, July. Tuko tumepika ngiri so moja safi sana. Let's go for jelly. That's there. Jelly for school? For home. I don't have money. You have. Why are you saying that? You are rich and you're from the Wadosi family. Okay, here we go. Now we are here. Choose. What else? You're not serious. I cannot even finish this one day. Prince, I cannot finish this one day. We go now. Is that enough for you? What else? Some more snacks. Some more snacks. Here we go. Tumemaliza. We are almost done. We do snacks, and then after snacks, we go buy it. And guys, niliwambia, within 3 months, we'll be having a new car in the name of Jesus. People could trust God. Is it a shule? Surely. No, mom, imagine. Huh? Tumalize ni tuende yaki please. So anachukua nini na nini peanut na kama ataka Nutella. Hey, watu wangu, kwani sisi tulisomea wapi guys? Sisi tulisomea wapi guys? Sisi tulisomea. Huh? Hey, prince. Hey, prince, wadaku tumaliza. Sielewi hizi ni za shule guys. But it's okay. Hey, what wrong with shopping? Hata tuone ni how much? Wapendwa wamenunua how much shopping ya nyumba ya 3 months. Haya Wapendwa. Wamefanya shopping ya nyumba.
Let us see. Sasa tuone. Bado hujamaliza nina? Ando naziweka zote. Hizi tu zitake long. Unaekelea mbio mbio 1 minute namaliza. Ni haraka haraka. Alafu utaniwekea na mpesa baadaye. Mimi nafanya kazi moja tu ya kushoot alafu kulipa. Wewe ni akunipa. Wala babe, wewe ndo mdosi. Mbona unalenga hiyo story wewe? Napoa simu. Eh? So guys, ni that was fun. Ni waseni wa nguvu manze. Si ndio babe? That was fun manze. Eh? Wewe sipa. Imekuwa amazing sana. Imekuwa amazing. Imekuwa amazing. Love you guys, manze. Oh, thank you. Lakini hini ya mzoi kika kwa channel yangu. So, tukihama tu hivi tunawa invite home. Eh. Mbaya sana. Eh. Lakini hini ya mzoi kika kwa channel yangu. Sindo sasa tukihama. Kuje. Shawaita. Sindo home sasa. So, guys, manze, thank you very much Wapendwa. Yeah, na watu waende wa subscribe Wapendwa mziki. Yes. Sindo? Yes. Si Wapendwa. Wafike 200,000 subscribers. 200,000 subscribers, guys. Subscribe to YouTube channel na pia kwa Wadosi. Yeah. Yeah. Wadosi wrote to 100,000 subs. Hallelujah! Yeah. Prince, wambia watu bye bye. Bye. Hey, Prince, a man with very compose. Few words. Bye. Uh-huh. Kama kawaida. Sikia, siku moja nita surprise Prince na kitu. I love you, nita atasema. Thanks. Thank you. Aende. Thanks. Thank you. So guys, Wapendwa wame shock 5K? Lakini. Mean 17K? 17k. Yeah. Sema ukweli. Na nyinyi 5k, kumeenda 5k. Kumeenda hapo. Bara tujamaliza shopping na yeah. Shule yeah. Na okay. Vitu kadhaa tutafanya yeah. Kesho. Na sifuata kijaguza. Okay. Na sifuata kijaguza. Kama kawaida siwapatia video mbichi. Na imeiva. Video mbichi. Na imeiva. What up? What up? What up? Hey, ni mbichi na imeiva. What up? What up? What up? Hey, ni mbichi na imeiva. Sini Wadosi, sini Wadosi, sio na ganja, sio na ketchup, sini Wadosi, niko na Jesus, niko na favor, sini Wadosi, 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 sini Wadosi,